guothe marithiaga itunage tuge marikoragwo matongoretio ni Ngai. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba walikuwa na mkataba ambao walikuwa wamekubaliana wakitoka katika nchi ya utumwa wakienda katika nchi ya ahadi, na wakasema itakuwa namna hii na itakuwa namna hii na itakuwa namna hii. Na ndiposa walifika katika mlima Musa, wakafika mlima wa Horeb, wakafika mlima wa Sinai, kwa sababu Sinai ndio Horeb. Horeb ndio mlima Musa. Mlima Musa ndio kilima cha Ngai. So if you go there, you not hear them talking about Mount Horeb or talking about Mount Sinai. You hear them talking about mlima Musa. They say mlima Musa. So when they arrived at mlima Musa, they decided to pitch a tent at the foot of the mountain. Wakaweka hema katika bonde la mlima Musa. Na wakati walipokaa pale, wakasahau mkataba. They forgot the agreement. Na kutile kedo kioru, ta kuliganirwa ni ulea mueranete. Kuliganirwa ni ulea mueranile, it is very costly. Ni kama wakati ya ukuwa na simu. When there was no phone, there was nothing, there was anything. Mushemani na madam umumwele, tuashemani ya hadohana, April, mweli, Saturday dhaa mwagwaja. You see, if you forget, it is done. Todukada, ego di eikale hau. Egwetereere na madam ni kiretea na ni aliganeiro na gutire thimu yako ku flash. So kusahau mkataba inakuwa ni hatari kubwa sana. So wana wa Israeli wakasahau mkataba, wakaenda pale katika mlima na wakakale. Wakasahau ya kwamba walikuwa na mkataba, they had a covenant ya kutoka kule ya kwamba as you go I will be with you, I will be guiding you, nende gutongoragia nende gutwaraga kure guothe urithiaga nani. But when on the arrival at Mount Sinai, they forgot their covenant. And you see, if you forget the covenant, it will keep on reminding you that you said. Hata ukisema ya kwamba si kusema, the covenant is not scriptable, it is not inscript, yani covenant dikorago irenyandike na karamu tore mukuguranira broti asha. Covenant ikorago ile inscript ikiwa imekwaruzwa katika roho yako, ambacho kimekwarwa, anything that has been inscribed tinaihenya ukieheria. Kwao nimetekanereirie na makeiguana ate thabare no marathie thabare ya wetekio, thabare no marathie ma korwe make lumirira Ngai. Na wakati walipofika wakasahau. Ndiposa Mungu, ndiposa Musa alipanda katika mlima pale juu na akapatiwa the first commandment. Akiheo madhani maria ikumi. Na niko kuheyo makuheyirio. Inasemekana kwamba ilikuwa kwa mukasari tu, kwa sababu yale mambo Musa aliambiwa yalikuwa mengi. Na kumbuka wakati Musa alipoenda pale juu kuteremuka, wana wa Israeli wametengeneza ndama ya dhahabu. They had made themselves a golden calf. Walikuwa wamechukua dhahabu na wakazichoma na wakazifyonza, wakaziponda, wakatoa ndama. So when Moses came, he found that they were worshiping an idol. Makihoya goma, makihoya ngai si ameyanano. Walikuwa wamekubaliana ya kwamba wakitoka katika nchi ya utumwa tutaenda, tutafika hapa na tutaenda hivi na tutafika vile. So when they went and Moses gave them the first commandment, they were not able to heed to what they were told. The Bible says that they kept on going round. Magikara madhirukaga. They kept on going round the mountain. He say for you to kutamuka round vizuri, lazima you make your tongue vibrate. Otherwise you'll be known you are coming from Mount Kenya. Toto Mount Kenya matiri ala na ke? Matiri ala na hero. Matiri si na si. Mwiga ka sipsi ya walu. Sipsi ya ngondu. Sipu ya talu. Matikola wano no horo. So they kept on going round the mountain. Karaka oma gidiru kaga kirima. Na yet the journey was supposed to be 10, 14 good. They kept on going round. Now, remember,
God and told them that I'm getting you from this bondage. Ndiramurutaga uku muikaraga muri ngobo nigetha ndimutware bururi wa kiraniro bururi wa uke bururi wa iria no makinya wilderness walipofika nyikani na yeti meteliu nyika ni baya kuliko jangwa. A wilderness is worse, speaking English daktari, is worse than a desert because kutikola wana kedu, but they opted to stay in the wilderness. Just imagine opting to stay in the wilderness. Magikara madhirukara magikara madhirukara na the foot of Mount Sinai and the River Jordan and the Amorite and the Tiaraya ni malona kule marathie no marathiruruka tondu matire na wetikio no marathiruruka tondu ni mariganeiro ngai wao. They have forgotten that the God that took them from Egypt was the same God that was going to guide them to occupy the bururi wa Amoni. They were supposed to depend on him, but instead of depending on him, they decided to get stagnant and they decided to go round. Makiajia kudhiruruka. Mwaka wa kwanza, they are going round. They kept on going round the mountain. Mwaka wa two, they kept on maintaining the status quo. Mwaka wa nne, they decided to get stagnant. Mwaka wa tano, they decided they are not going to leave the comfort zone. Magaikara o madhiruruka. Bwana Yesu asifiwe. They kept on going around, but God and told them that I'm going to give you the promised land. Makiriganiro, kiraniro, makiriganiro ni kuria mathiete, magituika, makigana na appetite. Ya guika on the mountain. Unajua kuna wale watu ambao wana appetite ya mambo mengi sana. Akiona mnunua nguo mzuri anapata appetite ya kununua nguo mzuri. Eh, rago lileko. Unajua ameshikwa na nini? Ameshikwa na appetite. Hata amekoroga na appetite ya maudu mothe. Waibu mheshimiwa naroga ma MCA na anaenda kuroga make. MCA kitu na appetite ya MCA. Na ibaiga kweru ukaga appetite ya kuyake. Kweru. Ni moyo kweru. Tu tola kaje to matwa wate wale ga kweru anga. Ni ukimweka na ni kansa era wanene. Negutira. Watu wakaweka kuru nyingi sana kwa sababu watu wanakuwa na appetite ya mambo very funny. So wana wa Israeli wakawa na hamu ya kukaa katika bonde la mlima Sinai. Wakaanza kukaa pale wakizunguka. Wakakaa pale. They were not able to understand where they were going. And that is now when God is coming in Deuteronomy chapter 1 verse 6, because he knew lazima angetimiza ahadi. And then the Lord said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Break the camp and advance. Mmekaa hapa kwa muda mrefu sana. Ni wakati wa kuvunja kambi na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwambia kwamba you have heard what your maker has told you, that you have been going around for so long. Mmekatalia hapa kwa muda mrefu. Mmekaa hapa, nimeenda kwa mlima juu, nikamletea ahadi, nikamwambia Mungu ni Mungu wenu, lakini munaendelea kumakutime. No mladhi nabele na wekada na makutiming. So you have been makutiming around this mountain for so long. Just imagine a makutime of 40 years for a distance that was supposed to take 14 days. Magikara o mamakutime maga. Magikara o halea. Na Musa ni alamera. Totai ame. Ate fururida deri lema ide manyu na mwehetua. The land that I told your forefathers with a covenant. You see, covenant, I hear from today, hii parokia inazungumza mambo ya covenant. Covenant. Covenant, promise, and agreement. You see, when you break them, there are consequences. Na niposa, kwa sababu Mungu was not willing to break the covenant. Torunia merete ya treli. Nenga muhe furuli, ule adamu ire ire, ndeli ire, maithe manyu na muheto no muhaka ngahingia. When they were on the foot of Mount Horeb, some of them were planning to go back. Makiuragia kule kwa akukua na makaburi ya sisi kuzikwa, lakini Mungu akakuja akasema sasa huu ni wakati wa kuvunja kambi na kusonga mbele. Mumekaa hapa kwa muda mrefu,
Boa, on a little Atari Mugu, Nagia Murit, Nagia Marenua is Rari Mohanagote, Todo, Damu Tribuluwa Missiri, Muguka, Kogia. I was having in a place, they were saying, Kunwanwa, Mugakunwa, Nugamu Mesuba, Mugamu Zuba, Nadamurao Kotiko Kwanu, Mothania Kimura, you have stayed in this camp for so long. Mumeka katika hii kambi kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuvunja kambi, ni wakati wa kuvunja mahema, ni wakati wa kuvunja mambo, ni wakati wa kuvunja na kusonga mbele. Na ndiposa hii diomanda parokia ya Kalimoni imeona inafaa wakati huu nini wana wa Goshen. Na mnajua Goshen ni kusema nini? Na mnajua Goshen ni wapi? Sasa tunajua kwamba tumekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Mungu ametuona tumekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, ni wakati wa kuvunja kambi na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. You have stayed there for a long time. Ni ikaleta na mvango wa kando miaka mingi. Leo ni ndio ya kuvunja mvango wa kando ikiatia. Bwana asifiwe sana. It is time now, ni wakati wa kuvunja mambo. Ni wakati wa kuvunja yale mambo ambayo yanatusukuma. Ni wakati mambo ambayo yanaleta kisilani katika maisha ni mwetu. Na ndiposa nilikuwa nauliza, ni kwa nini wana wa Israeli walikuwa nakaa katika bonde la mlima Sinai ilihali ngambo ile kulikuwa na matunda, ilihali ngambo ile kulikuwa na asali, ilihali ngambo ile kulikuwa na mambo mazuri. Na kumbuka ya kwamba ya kula ndigo kake ili ime muda ndigo erago ya kulele ime mwenye. Na mwini yungi diyo kama ya hukana ni adhile. Aki inatele. Mudu enalo wakele. Atikaka. Gui. Ege kowa. Akadikolo mwoneke. Nengo ndu johe. Have you ever heard of that? Somebody with his. Mudu enalo wakele. No atige. No atige. Gui. Ege kowa. Akadikolo mwoneke. Nengo ndu. So these people, these Israelites, were person anaweza akapita mbwa inabweka, mbwa inabweka, anaenda kuumwa, fanya nini? Imefunga. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanakaa kama watu hao. Lakini diposa Mungu anakuja anasema kwamba huu ni wakati wa kuvunja kambi na msonge mbele. Kwa hivyo namwambia wana wa Goshen, ni wakati wa kuvunja kambi na kusonga mbele. Umekaa pale kwa kuteta, niwikalile mno, nionegenile mno. Is a time to break the camp and move on. Onaweka kanitha, nduota kakuthikiriria githomo, utuaga ni Bible athoma, ugathie kundu kungi, ugathie maundu ini maingi, no mwathani akwira atiri, is the high time to break the camp of using Facebook in the church and move on. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kuvunja makambi. Ni ya kuvunja ni makambi. Ni wakati wa kuvunja kambi. Is a time now that you break the camp. You have been the mountain for so long. You have been going round. Angatiwe, anganiwe, anganiwe gohikia, angatiwe, anganitawe, angatewe. No azuba, miaka meige. Is a high time that you break the camp and move on. Bwana Yesu asifiwe sana. The camp of seriousness. I don't know in which camp you have stuck in. Dramenya neka beriko ukuamete. Dramenya kana neka beafujo. Dramenya kana neka beakwalia uru. Drama ya kaa nika bea kunegena. Drama ya kaa nika bea ya kunaga maudumothe me na livadi. Najua kuna watu ambao wakona talent ya kunaga maudumothe opposite. Mono dhieta nafala. Mako igola. Sentamburu. Kutile dumona la muwega. Wa mudu rioge. Kila kitu. No kunegena. So it's the high time that you break the camp of kwari ya uru. Wana Yesu asifue. It's the high time that you break the camp of kuminyaga maudumago wakwa. You are engineer, you are professor of knowing my issue. Na nura menya kwaja. Na kwaja ane omoi magala hede ya madhiko. Eke idi mwere, nina wangania, kuma ahike goko, totolete nake, dire daigu wa goe. No wakwela. Who has told you? No wakwela. Are you talking from the data? Are you, itako empirical? Are you talking from the empirical data? Or you are talking from assumption? Kanle go kenia. Unafurahisha humini. So let me tell you, is the high time that we break the camp. Break the camp.
Now to move on, you must obey the commandment. Because what they were told from there, many thought really, thou shalt not have any other God apart from Mutikage na ngai yonge tiga niye. Na nikyo mera guo, madhi weru ini, maririkane Yahwe. Yahwe, kuna watu wanapenda kuongea kihibrania sana. I normally tell people, kungangana na kuwalia kihibrania, geti gigota idhia muno. I call ni Jesu mwita Jesu. Kwa sababu Yahwe, kuna watu wanasema Yahwe, Elohim, Eloshaddai, and you see, they keep on revolving on one word. So they were told, as you are moving, please make sure that you have obeyed your Yahweh, your Elohim. Gai ulea ule utogoragia. Kugu mwadhani atutahidhie. Tumeja mudanya wa umudhi, ni mudanya wako break the camp. And I know you are so good in knowing where, which camp you are stuck in. When you look at yourself, when you look at your operation, when you look at what you have done, you can really tell which camp you are stuck on. And the Bible is telling us that is now the time to advance. I don't want to go on and tell you what they were told. Torukwe na mauduma igimu no meri ruo. Madhi korea, nimugu kora America IT, nimugu kora Phoenician, nimugu kora Amor. You will find very many, many people. But God told him that as you go there, remember, I am going with you. So these are the doxology. Ishi ni shiugo shia muisho, shia mudha. Nareka hindi muere, shiugo shia muisho itile hitheru. Maneno ya mwisho ai na nokwaja nikionaga mundu akingangano nake nigetha aiguike cigo cia mwisho roiga iriku. So when somebody is dying, people just go around him. What, do you know why they go around him? Not to save him, but or her, but to actually get the final word. Cigo cia mwisho nikionaga mundu emurigiciri rikuguo ona ngihitia one mai ni marathira eke oguo na ndarahota gwika atia ndarahota kwaria. The people around interpret that aloiga athi muci wake waiguru, but he himself is concerned about the water is getting exhausted. Iu shigo cia muisho ni very important na niki andu moigaga ati muraithe witu shigo ciake ciake cia muisho shigo ci ni cia muisho cia mundu retwo Musa amerire atiriri umai kabe na muthie na nigetha mutorie America it na Canaanite na ria ngiri no muhaka muthi na mwathani. Kwogo mwathani ya murathi mendo agosheni, as you plan to break the camp, as you plan to move on, but one thing that I'm going to tell you for sure, moko meni yoigaga without him blinking of my eye, without him blink, I know there's blinking or blink or whatever, without ko hola holi ya litho, is that waga kuthi na mwathani kuthiri andu gwikatia utia dogo thi na nikio Psalm 25 verse 4 iroiga atiriri Daudi akihoya koiga mwathani ndahoya unyonie nginyo ciaku ningependa kutembea na menendo yako ati no nyende mwathani unyonie nginyo ciaku riu reke turirikanage hindi ciothe ni mahinda ma ku break the camp ni wakati wa kuvuja kambi ni wakati wa kuvuja kile kimekushika ni wakati wa kuvuja minyororo ni wakati wa kuvuja yale yote yamekuzingira. Na imba inasema ya kwamba nilikuwa nimefungwa na miraa ndageri ya koina mireye kango idhia ndageri ya weka maudu maige ngombe shikago idhia. So is the high time that ukanyange kile ambacho kimekufunga kwa sababu ni wakati wa kuvunja kambi. Sasa pale umekwama, hale ukwame ile ni wamenya hale ukwame ile unajua pale unafanya nini pale umekwamia hale au ukwame ile. How no mwaka o improve, no mwaka o break the camp. Yahare ukuwa meire, nigeza oote kudhinabere. Angikoro ukuwa meire, hadu wako liyaga nyama, uka inukata mudumangu watani watani na kedu. It's the high time that you break the camp of eating meat and going home empty handed, like somebody who is coming from watani na mawaya madi zimudo inukata na kabibiria. You need, it's the high time that you break the camp. May God bless you. May God guide you. Bwana Yesu asifiwe. Nigeza umenye ate, to break the camp and succeed in moving on. To break the camp and succeeding in possessing the possession. Because they were told of a possession. Yet, they were marketiming, not possessing. So the techniques and the intricacies of possessing the possession is to keep the covenant. And what was the covenant? Thou shalt not have any other God apart from me.
is only Yahweh. Ohori ya wagutongoragia itu na gitugi we weruine umunyite agutongorie. Riu mwathani atuteithie. Tunyite mwathani nigetha atutongorie. Nigetha mikuru yarika. Nigetha ile maciane neha agatutongoria. Is a high time you even advance from your spiritual stagnation. Some people have been stagnating spiritually for so long. Apart from giving testimony, nothing else. Testimony is not commensurate with works. What is that? Ole kaga, noria oigaga, they are two different things. So it's high time that you break the camp of giving sweet testimonies and a back on moving forward and getting another level. And if you wanted to know the dangers of stagnation, go to Home Science Class 6, where you are told that the stagnant water is so difficult. It's the breeding site of mosquitoes. So to Abamaga, you have seen a team, Mukeve, Wenamai, Kona Lwageruoka, Washiara, Washiarahu, Kona Lwagenwakwa Laruko Boka, Wagadiruka Luma Shosho. You remember that Home Science? Waluma Shosho is Soshoka Raki. Malaria, Yakajwekada. Kaja koinaina. Soshowe kuire. That is a danger of stagnation. So have you stagnated? Let me tell you, your stagnation is dangerous. Stagnation is complaining, it's complaining, it's complaining, it's complaining, it's complaining, it's complaining. Don't keep on complaining all the time. If you are cooking ugali, na maji mezidi ugali, don't keep on complaining. Ongeza maji, iwe u, and then you move on. It's a high time that you break the camp of complaints, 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 all the time, complain, complain. Inegene, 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 kalidoshio, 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 mutalatala, mutalatala, tutigadi. See, why do you keep on complaining about our system? Why don't you do yours? Me, I feel flabbergasted by these people who keep on attacking other people's system. If that is my system, utadu, you have to either comply, you have to shape in or shape. Instead of complaining, may God bless us. Gayatura, dimena tuekewega. Turidikane is a high time that we advance our spiritual status. Ale okoleto ikarete miaka meingi. Nirutaga uira na gutiri ndu wekaga mehia maturaga makurumireire no uira gutiri mundu ona mungithie testimony competition ndunge age kobe. So it's a high time that you continue maturing. And may God bless you that as you go home this afternoon, you ask yourself, where are you stuck? We ask yourself, where have you been going round? You ask yourself, where have you camped? Umekwama wapi? Na unakwama hili hali kuna suluhisho. There is a solution that Gai arakwira, wake up and move on. So can you move with God? Well, if you want to go, move with God. Mwenda ku move, muka move na ke? Na mwadhani. Todo, mudu wa gukuthi. Mudu wa gukuthi no akuhenie na mudu no akuhenie. Somebody can lie to you. Na hata ukwela ni ketuthie we kejo ya ikumi na we ni uri no mundu no akuhenia o muthiite uko mundu no akuhenia kuhenia na ta mundu ge wahenia tuike gubato tugicamania tura andu atano tuika gubato tugithi mundu wa mbere tugithi mundu wa keri tugithi mundu wa gatatu mundu wa kana kiharagania ndigaire riu ni kuri ya gubato mundu wa gikigada ile kaidi mure ni gubato dingagira na mwenda nyingire gubato yanyu Nidia na beno. I will number one. By that, I'll be a member of your gumbato. No, but we're not tuikie kula tuwe ni enjoy number mwanja. Ni haudi. Ni haudi. Leo doka. Mukia deka number one. Mutike number one. Heo ne akwa. Mwaje number two, three, four, five. Mwadhani atole tehidi na atole hadimele keitoruga metohoe. Aku na Mungu kama wewe Aku na popote Aku na Oh my
mtakatifu, twakushukuru, twashujudu jina lako kwa sababu watuambia hakuna Mungu kama wewe. Twasema ni asanti Baba kwa sababu ya kutukumbusha kwamba ni wakati wa kuvuja kambi na kusonga mbele. Baba, watujuza ya kwamba tumekaa katika mlima Musa kwa muda mrefu. Baba, safari umbali ambao uliokisiwa kuchukua siku 14 ukachukua miaka 40. Ndiposa Baba unaongelesha watu wako, unawaambia kwamba ni wakati wa kuvunja kambi. Wamezunguka mlima Sinai kwa miaka mingi, ni wakati wa kusonga mbele. Na wakumbusha kwamba Baba, wamesahau ahadi ambayo waliweka pamoja nawe katika nchi ya utumwa, ya kwamba watakuwa wanakutegemea. Walipofika katika jangwani wakawa na wasiwasi, wakawa na shuku kama utawasaidia wakienda katika nchi ya ahadi. Tuombe ya kwamba sisi ambao tuko hapa, Mwenyezi Mungu, utuwezeshe kuvunja kambi ambazo zimetushika. Baba, tumekuwa tumekaa katika eneo fulani kwa muda mwingi. Tumekaa katika eneo la malalamiko katika muda mwingi. Tumekaa katika eneo la wasiwasi muda mrefu. Tuombe ya kwamba Baba utubariki na utuokoe na yule muovu, na utung'oe kutoka kule kambi ambako tumekwama, ili tuweze kusonga mbele. Tusonge mbele na Injili, tusonge mbele na wokovu, tusonge mbele na mapenzi, tusonge mbele na kukufanyia kazi, tusonge mbele na kupenda mmoja na mwingine. Tuombe ya kwamba Baba utukwamue kule tumekwama, tuweze kusonga mbele. Tubariki, tuwaze mawazo mema ya furaha ya matumaini. Nitogodi nabere na ile inaitwa laide vitu na le amurio na le aloho mutheru. Amen. Tukae chini.